Hii ni sehemu yetu ya 4 ya tamthilia yetu inayoitwa Tafiti. Kumbuka katika sehemu ya 3 tuliishia ya kwamba Zumaira anamsimulia historia ya maisha ya mama yake, mwalimu wake Maimuna. Baada ya kumaliza kumsimulia, Maimuna akawa anaendelea kumuuliza maswali. Kwa hiyo wewe unaishi na nani? Zumaira: ninaishi nyumbani peke yangu, ili nile, nivae, nauza mwili wangu kwa wanaume ili nipate hela. Maimuna: pole sana ndugu yangu, hapa ndipo mtu anajua hata kama upendi shule, dunia pia ina mitihani. Zumaira: sahihi kabisa, jambo hili limeninyima usingizi na kunitesa kwa muda mrefu sana. Nimeachwa njia panda, vipi nitakamilisha ndoto zangu? Maimuna: hivi sasa unatakiwa kupambania ndoto yako, kwa sababu ndoto sio ile unayoiota usingizini, bali ndoto ni ile inayokunyima usingizi. Wakati huo Omega alikuwa mlangoni na alisikia yote, akawa anachuruzika machozi mpaka shati yake ililoana kwa machozi. Omega: kwa hiyo tafiti inasema chanzo cha wanawake wengi kujihusisha kwenye ukahaba ni umaskini. Maimuna: upo sahihi kipenzi, na ili tuweze kuondoa tatizo hili ni lazima serikali na watu wanaojiweza kuwasaidia maskini. Omega: ndio, ila nashangazwa na serikali yetu. Kuna wanawake viongozi wa nchi yetu, lakini hawatilii mkazo swala hili na kuacha wanawake wenzao wanadhalilika. Maimuna: sio wanawake tu, mpaka viongozi wa kiume, kwani hao wanawake si wanafanana na mama zetu? Omega: acha sisi tuoneshe njia kwa huyu binti. Maimuna: twende naye nyumbani basi. Omega: hapana, wewe tangulia, kaandae mazingira nyumbani, mimi nampeleka supermarket. Wakati huo sasa Omega, baada tu Maimuna ya kuondoka, akawa analia sana. Machozi ambayo alikuwa analia sila story ya yule binti, bali ilikuwa kama hivi. Wakati Maimuna anaongea na Zumaira, kuna muda simu ya Maimuna iliita. Omega akapokea. Alivyopokea, mama Maimuna ndo aliyekuwa amepiga. Mwanangu, baba yako ameaga dunia.